Elgeyo Marakwet, tuende kaunti namba 46 huko Nyamira, ambapo kaunti hiyo imezindua rasmi shughuli ya usajili wa wakazi wa kaunti hiyo chini ya bima ya SHA. Akihutubia wananchi, gavana wa kaunti hiyo Amos Nyaribo ametoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kusajiliwa chini ya mpango huo ili kutoa huduma za matibabu kwenye hospitali na zahanati za umma katika kaunti hiyo. Kufikia sasa 15% ya watu wamesajiliwa kwenye kaunti hiyo. Already 86,000 members. It's a very important thing in our life. That we ensure that we register into SHA. Abantu bari bagotokonya kuerika ekero gotebanga nimbwate simye gotebinga please tigatuerike nje ninyerigete nabana bande bonse nimbe huko hapa. You did well and the media you are doing good. Today I launch a 100-day registration drive. I urge Nyamira residents, of course starting with the workers of Nyamira County, to visit our health facilities across Nyamira to register for Taifa Care. The registration will ensure residents access quality health care in our facilities. SHA is working. Let us support the program ya registration. Kila mtu amekuwa registered. Your Excellency, kuna watu wetu wale watatusaidia kwa hii program. Community health promoters. Community health promoters, our key people in the program ya health. Hawajalipwa stipend yao for about 8 months sahi. Tafadhali. Tulikuwa tumeset aside pesa, walipwe, hakikisha the soonest wamelipwa ili watusaidie kwa hii program.